Nilipeleka sheria ya CDF bunge, wamepitisha sheria ya CDF, sasa watakuwa na pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward itakuwa na mahali ya ICT hub. Mahali jana 200, 300, 500 wataenda, tutalete kompyuta kama serikali, tutahakikisha ya kwamba tunawafundisha na baadaye tutawapanga na ajira ya digital jobs. Wakati mumeona tuliweka katika manifesto yetu kwamba tutakuwa na digital super highway, ni kwa sababu tunajua na tunatambua ya kwamba ajira imetoka kwa ofisi imeenda kwa mtandao, na lazima tusonge mbele. That is how we are going to create additional jobs. Na ndio sababu hiyo mumeniona nikienda nchi tofauti. Saa hizi tuko na nafasi ya kuajiri vijana 1200 on the digital space. Na ndio sababu tunaweka infrastructure ya kuzalisha ajira hizo. Nimeenda Ujerumani, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimeenda Canada, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimekuwa Saudia, wamenipatia nafasi ya ajira. Na sehemu nyingi tumepata nafasi ya ajira. Lakini hiyo ajira lazima nitafute na lazima nipange hapa Kenya vile tutawapanga vijana ndio waweze washikane na hiyo ajira tumepanga. Watu wengi walimekuwa wakizungumza, huyu president ameenda kufanya nini pale? Huyu president ameenda kufanya nini pale? Mimi sitembei kama mtalii. Mimi natembea kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha wa Kenya na nafasi ya ajira na nafasi ya investment katika dunia kote. Na hivi karibuni mtaona mambo ambayo nimepanga. Nikizungumza na nyinyi saa hizi, mbali na kupanga ajira ya mtandao, pia wa Kenya wanajulikana kama wafanyikazi wa ajabu katika dunia mzima. Na ndio sababu watu wengi wanatamani kufanya na wa Kenya katika kampuni zao. Ndio nimesema vile vile tunapanga mambo ya bilateral labor agreements na inji tofauti tofauti. Kwa mfano, in the next 1.5 months tutakuwa na Wakenya 10,000 ambao watakaondoka Kenya waende kufanya kazi katika inchi za kigeni in the next 1.5 months. Na hiyo kazi itakuwa inaendelea mpaka tufikishe Wakenya 1,000,000 wanaofanya kazi nje ya Kenya, ili watuletee madola, hii exchange rate iwache kutusumbua.